Chief General Commander. My friend. Kwani wendi Naivasha? I'm not in rush. You are not in rush na Subaru boys wamejaza huko. Hebu ona. Siku kwa haraka. Wewe sema tu hivyo, utapata mali zimepatianwa zikaisha. My friend. Yes. Ya hii mwaka ni moto kama pasi kwa sababu Wajakoya atakuwa na perform. Kwanza umeona vile Subaru boys wanatesa huko? Ni takataka, ni watu buri, kisirani kabisa, ni makoni man. Ni makoni man. Komanda. Yes. Wewe uko na Subaru? Sina. Alafu Naivasha utaenda aje? Na V8. Uko na V8? Yes. I cannot believe my eyes. Eri wewe, mimi niko na mashida tele. Sasa shida ni nini? Sina Subaru, sina V8, yangu tu ni Route 11. Na vile Subaru boys wanatesa huko, mimi naogopa kwenda. Mtu asikutishe. Enyewe, ama nivutile kitu ya Wajakoya, inibebe moja kwa moja, hadi Naivasha. You're being funny.